mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena mgeni akiwa ni mgeni hupatikana katika umini wa dini ya Kiislamu katika pembe nne za dunia, ikiwa ni miongoni mwa nguzo za Uislamu, nguzo ya nne, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile wengi tuliwakubalia katika Sakata TV, tutakuwa tukiwaleteni vipindi mbalimbali vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukipitia kwenye kaswida, mawaidha, iftari mbalimbali barani duniani kote. Sakata TV. Ramadhan Kareem. Ramadhan Kareem all the world. Ramadhan Kareem. Ramadhan Kareem. Ramadhani mzuri. Ramadhani mambo mazuri. Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kama mnavyoshuhudia hapa leo tena tumeweza kutembelea mji wa Buyenzi, na pia vile vile tumeweza kukutana na Master Kunjenje, kwa jina maarufu ni Mufti Saif, ambaye ni mtu maarufu sana kwenye tasnia ya kaswida hapa nchini. Labda kidogo anaanza kujitambulisha ili muweze kumpata vizuri. Naam, naitwa kwa jina Sefu Jumaine Rajab Nunda. Kwa jina maarufu haswa na mahususan Mufti Sefu, lakini jina langu haswa ambalo hivi natapakaa ulimwenguni. Unaitwa kwa nani? Naitwa Kujenje. Ah. Naam. Kwa kweli kuna baadhi ya kazi nzuri ambazo tunaziona unazifanya mjini, harakati tunazifuata vizuri, kama vile kuna baadhi ya michezo ambazo umeicheza hizo siku mbili tunaziona zinakwenda vizuri sana. Imekuwaje mpaka ukafikiria kutoka katika tasnia ya kaswida na kufanya kitu kama kile? Kwanza mimi mwanzilishi wa mambo ya kuigiza hapa nchini Burundi, mambo ya comedy ni mimi hapa ndiye baba yao, watu wote wa comedy wa nani wote mimi ndio baba yao. Kwa hivyo nikawa nimerudia na kuendeleza masuala yangu ya comedy. Kaswida nimevamia tu, lakini haswa makhususan fani yangu mimi dunia nzima wanatambua kwamba mimi ni muigizaji wa mambo ya kuchekesha. Naam. Tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui kama kuna chochote ambacho mnaanza mkao mmeshakiandaa ambacho watu watakipokea kama mchezo wa kuigiza kuna kwa masuala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, kama kawaida sisi kila mwaka tunafanya hivyo. Inapokuwa inafikia mwezi wa Ramadhani, tunaandaa kitu rasmi kwa sababu ya kuelekeza ndugu zetu Waislamu ili waelewe vile ambavyo sio vizuri kuvitumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na vile ambavyo vinaviruhusu vinaruhusiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mnako swali lingine tutaka kuuliza, ni changamoto gani ambazo unazipata katika mwezi huu wa Ramadhani sawa na wewe kama Mufti Saif? Changamoto ambazo unazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wenye kulilia kusaidiwa wanakuwa ni wengi sana, alafu wafadhili wakuweza kunipa mimi nguvu kusema niwasaidie watu inakuwa ni taabu sana. Hizo ndio changamoto wanazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanafikiria pengine mimi ninapewa misaada alafu naiziwia, na hali ya kuwa ile misaada siipati ya kuweza kuwasaidia wale watu ambao hawana nafasi za kufuturu. Naam. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kama katika dini tunasikia kwamba watu wanazungumza kwamba swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi watu wafunge wasiwe na kinyongo baina yao. Unaweza kuambia watu kitu gani au kuwashauri nini? Kuna kwa watu ambao walifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wana kitu katika nafsi, wameshindwa labda kufika kuweza kutaka radhi kwa wenzao. Naam, wale ambao hawakutaka kuelewana kabla hata Ramadhani walianza magomvi yao mapema, lakini hawakutaka kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwanza wajiweke mwakili kwamba katika sifa ya Uislamu hawamo katika sifa ya Uislamu. Aje utasubutu kufunga Ramadhani wewe na mwenzio hamsemi, wewe na mwenzio bado mnafitiniana, bado unawasemia watu uongo, bado unasababishia watu waweze kutengana, alafu unasema unafunga Ramadhani. Watu kama vile hao wataambukia yaumul qiyama ni kiwi na njaa, hivyo ambavyo watakavyokuwa wameambukia. Na wewe kama Mr. Kunjenje, kama ulivyozungumza, ni jina ambalo lina trendi katika mitandao, umejiandaa vipi na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa mimi najiandaa mara kwa mara, najiandaa vikamilifu. Kwanza kabla Ramadhani ikifikia, mimi ninawatafuta baadhi ya watu, ninawapa mafunzo namna gani ya kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasijikute wameingia katika shirki bila kujijua. Kuna mtu alikuwa hataki kusema na mwenzie, alikuwa hataki kumlipa mwenzie deni, lakini Ramadhani inapokuwa inafika anaufia ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inaonekana kama mwezi mtukufu wa Ramadhani usingelikuwepo, asingeliweza kumlipa mwenzie, asingeliweza kumomba mwenzake msamaha. Nawapa mafunzo ya kuonyesha kama kuna umuhimu watu kwanza kujijiandaa ili Ramadhani ifike wako salama salimini. Acha tumsikilize na mufti wetu, tunamuona hapa. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda pia na wewe wangekufahamu vizuri kidogo kwa jina. Mimi kwa jina la kuzaliwa ninaitwa Abdurazak. Na
unaweza kuzungumza nini kuna kwa mwezi mtukufu Ramadhan? Maana tumesikia mengi kuna kwa Mufti Sefu alizungumza mengi tofauti, labda na wewe katika changamoto ambazo unazipata kwenye mwezi huu ni changamoto kama zipi? Naam, katika changamoto ambazo tunazipata sisi wote hapa kwa ujumla, kwa pale ambapo utajikutana mtu ambaye anajitahidi kwenda kufunga mwezi mtukufu Ramadhani wakati hajajiandae mwenyewe. Sasa kwa hiyo ilikuwa bora zaidi ajiandae kwa namna gani? Kwa kujitakasa mbele za watu, kujitakasa mbele ya Allah na kufanya mambo mema. Yale ndio tunatoa kama ushauri kwa watu wote ambao wanadiriki mwezi mtukufu Ramadhani. Na kweli kama unavyozungumza tunafurahi na tunashukuru kwa maoni ambayo unazungumza. Labda tungekuuliza swali lingine la moja ima la mwisho, ni kwamba wewe kama ndugu yetu, katika swala hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kitu gani ambacho huwa unajihimiza sana ukifanya ambacho uko ukifanya tofauti na siku za nyuma katika ibada tukufu? Naam, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kitu ambacho naweza kusema kama siko nafanya, labda mimi nijihimize kuzifanya, naweza kusema kama naweza kusema uongo hapo. Kwa sababu Muislamu kama Muislamu, jambo la khiri analifanya kila wakati. Sio ngoje timu za Ramadhani ndio atafanya jambo la khiri, isipokuwa tu anazidisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini jambo la khiri lolote lile ni kulifanya kabla mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada mwezi wa Ramadhani. Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, hacha tukomee hapa kunako masuala haya ambayo tulivyozungumza na ndugu zetu hapa. Pia usisahau kuendelea kutufuatilia na kusubscribe katika channel yetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako? Nzuri. Sijui kwa jina unaitwa nani? Naitwa Ange Ismail. Naam, Ange Ismail, umejiandalia aje mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, cha kwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah, kuona kama nitapafika kesho inshallah. Kwa maana wengine walitarajia kupafika, hawakupafika. Kwa maana kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bahati kubwa sana. Kwa maana wengi walikuwa wanatarajia kuweza kudiriki tena mwezi huyu, lakini hawakuweza kufika. Kwa hiyo ni kumshukuru Manani. Mambo ya Ramadhani ndio kama hivi moyaonavyo. Mtu kwanza ni kwanza namshukuru Mungu kabisa. Ndio mwandalio wangu tu yao kumshukuru Mungu. Naam, kama gisi tunavyoifahamu Ramadhani, sijui kama ndio umeanza kuandaa iftari au la. Hapana, chini chakula kawaida, chakula nyumbani na watoto. Nina imani umejiandaa vizuri kwa yale mambo ambayo dini imetulazimisha tuyafanye, kwa sababu sio kwamba ni kwa kutaka kwetu, ni kwa nia ya Mwenyezi Mungu, kwa nia ya sisi Waislamu. Kutokana na lile neno ambalo unakutana na kina mama, imefikia wakati wa swaum lakini hawajajiandaa, wana ndugu zao waongei, yani vitu kama hivyo. Unaweza ukawaambia aje au wewe kama na wewe umo unasemaje? Mimi maisha yangu sijui kwanza kugombana na mtu wala kutokusemeshana. Sijui kujikazi. Tukigombana asubuhi mpaka jioni tunasema. Juswe sina roho ya kukingia mtu pazili. Washauri wengine wa kina mama Waislamu wako na hiyo tabia. Waache tu vrema juu. Dunia si chochote, si lolote, tuko tunapita. Na tukiona tu vifo nyingi na inatosha kuwa mawaizi. Inapashwa kuwa mawaiza juu binadamu, kile chulikuwa nafanya ukiache tu. Ujishushe kiburi, ujioni tu kama uko chini ya, uko duniani, leo uko kesho utakuwa. Kumbe ule binadamu mwenye kona kiburi, kishuke tu, kisikui kinashuka mwezi wa Ramadhani. Wala Mungu, haiko tu Ramadhani. Mungu yuko siku zote, Mungu yuko. Lakini pana Waislamu wanajuaga Mungu tu yuko Ramadhani, njo tuombane msamaha, njo tufanye hivi, hapana. Mungu yuko. Na Mungu anapenda ule mtu mwenye na roho ile ya kusema wanigombana fulani, roho inabaki na kuhangaika mpaka ndio msemeshe. Njoo bei Mungu anataka. Kwa wale watu wenye wanasumbuka kwa sababu ya iftari, huenda naweza nikauliza, wewe unaweza ukawa miongoni kwa wale watu wanasaidia wale watu hawajiwezi? Kwa kweli mimi si yakuwa na uwezo wa kusaidia watu wenye hawajiwezi. Mimi nikipata ile ya kidogo niko nayo, mwenye anapita tunachangia inshallah. Asante, tunashukuru na Ramadhan Karim. Tena mimi na mimi nashukuru.
kazi yako, kari ziko, tende ziko, uji huko, unga huko. Ya Ramadhani, kuna siri moja, alhamdulillah, biashara, nzuri. Napenda Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wa neema. Ramadhani Karimu, hii ndio Ramadhani, ndio traditional yetu hii. Toka miaka na miaka. Hapa ukija, mashallah, unapata kila kitu. Ramadhani Karimu. Karibisha Ramadhani Karimu. Ramadhani Karimu. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Ndugu yangu Muislamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu warahmatullahi wa barakatuh. Naam, ningependa labda tukakufahamu kwanza kwa jina ili watu wakupate vizuri. Naam, mimi kwa jina naitwa Ibrahim Mohamed. Na mkazi wa hapa 12 kama hivyo mnavyotuona hapa. Na mwana sheria. Kwa kweli Sakata TV imeweza kutembelea siku hii ya leo kwa ajili kwanza ya kukupongeza kuona umeweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu si kila mtu ametarajia kufika na amefika. Na kingine tena ni kwamba sisi kama Sakata TV tulikuja kupata maoni ya ndugu zetu wa Islam, tusikie ni kipi ambacho walikiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui unaweza ukasema umeandaa kitu gani kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na umeupokeaje mwezi huu. Kwanza moja ningetanguliza hilo swala la nimeupokeaje. Kwa furaha, kwa sababu kama vile ulivyotanguliza, ni fursa ambayo haikuweza kupata kila mtu. Tukiweza kutizama siku za nyuma, wengi sana tuliona vilio huku na kule, na wao wangependa kuweza kudiriki kwenye mwezi huu kama vile sisi tulivyodiriki. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah. Kwa hiyo ni neema kubwa. Istoshi, nyakati zenyewe ni nzuri kama unavyoona, hata sasa mvua iko nanyesha. Ni neema, ni muda mwafaka wa kuweza kuomba dua hizi na zile. Kwa kweli tunashukuru kabisa. Na katika masuala ya kupokea, maana naona tumepokea mwezi mtukufu vizuri kama kisu unavyozungumza, na neema zikiwa zimeingilia hemo. Na ni kitu gani ambacho labda unaweza ukakizungumzia kwa ajili ya watu ambao labda mpaka saizi bado hawajajiandaa vizuri kuna kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana umeingia lakini kuna baadhi ya watu labda waangaliki kama vile wamechelewa, unaweza kuwa nasihi kitu gani? Naam, kiukweli kwa sasa ulimwengu wa sasa uko tofauti na wa zamani. Kuna kwa masuala ya maandalizi haswa kwenye upande wa imani. Asiwezi kuzungumza mtu kwamba alikuwa bado hajajiandaa. Zipo zile yale maujumbe mafupi huwa yanazunguka kwenye simu. Yanasema yule ambaye atamfahamisha Muislamu mwenzake mwezi wa Ramadhani kabla atakuwa na ujira huyu na yule. Hata kama inaweza kuwa labda kuna mashaka, ila zile zimetupitia, tumejiandaa, tumepata muda. Yule ambaye atasema kuwa alikuwa hajajiandaa kwa kweli atakuwa amepoteza faida kubwa sana. Na imani kwa sasa sisi wote tunaweza kuwa tumejiandaa. Sababu kuna baadhi ya watu wanawake haswa sana siku zao hawajalipa, alafu Ramadhani inafika kabla hawajalipa. Na tunadhani kwamba kesho au kesho kutwa tunaweza kuanza kuswaumu. Unawashauri nini au unawaambia nini? Naam. Kwa sasa kwa kweli kama nilivyotanguliza, hamna mtu anaweza kuwa na hoja ya kusema kuwa mafunzo kama vile hayo hajayapata. Mashehe kila siku huwa wanatupa mafunzo. Na natumai kuwa hata hapa nyuma misikitini walikuwa wakipenda kulizungumza, na vikao viko vingi vya wamama, na imani inakuaga ni fursa kwao kuweza kuikaa wanakumbushana kuna kuswala kama vile hilo la muhimu. Akiwa bado hajalipa na kesho ni tarehe mosi za mwezi wa Ramadhani, na imani mdomo mshamuacha mkuweza kulipa. Natumai kuwa atafunga Ramadhani, na mengine labda anaweza kauliza mashehe ambao wana elimu zaidi kuliko sisi katika kupata elimu za dini. Naam, tunashukuru. Unaweza kuwashauri nini wale ambao wanaswaumu wakiwa na mafundo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana mafundo. Yale mafundo yale, unaweza kuwashauri nini? Labda inaweza ikawa ni mafundo bako na vingine. Unaweza ukaniwea muwazi mafundo unakusudia nini? Na kusudia maerizi nini, vitu fulani ambavyo kuna baadhi ya watu hawaviachi kabisa. So doctor, sisi tuko watu ambao huwa tunafuata mafunzo ya dini kwenye madarasa. Huwa tunadarasika hivyo. Natumai kuwa unapozungumza swala la mafundo hivyo, sawa na maana ulivyonipa, ni jambo ambalo huwa linamtoa
Muislamu kwenye Uislamu. Atafungaje kwa Muislamu? Kumbe ilibidi aweze kujisafisha kuna kwa hilo swali na aweze kufunga, na akifunga labda ajue atapata ujira gani. Unaona hicho kitu? Basi maswala kama vile hayo mabaya mabaya yote yangeweza kutoka, kwa sababu ipo hadithi huwa tunapenda kuiambiwa kuwa imekuja Ramadhan ili tuweze kupata uongofu. Naam. Sasa bado una mafungo, mafundo kama ulivyozungumza, na hata ukiweza kuyaacha ili baadaye Ramadhani uweze tena kurudi uyarudie emo, itakuwa sawa sawa na mtu ambaye anaoga anarudi kwenye matope, anaoga anarudi kwenye matope. Kumbe ni kuwa kama vile Muislamu moja kwa moja kuachana nayo, na tuwe Waislamu wazuri. Na maadamu huwa tunajiandaa kuingia kwenye mwezi wa Ramadhan, na yale yale maandalizi yawepo kwenye mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, na hivyo na imani tutakuwa Waislamu wazuri na ulimwengu uweze kuondoka. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Ramadhani mwezi wa neema, kila kitu furaha, vyakula kibao, napenda watu wanajumuika pamoja kama hivi. Ramadhani Kareem, asante Ramadhani. Ramadhani Kareem, tunatakia Waislamu wote dunia nzima wafunge mwezi wa Ramadhani kwa heri. Ramadhani Kareem. Ramadhani Kareem, kaita makbul. Mungu atujalie Ramadhani ina heri, tumalize kwa heri. Ramadhan Kareem, wasao makbul. Ramadhan Kareem. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunawatakia ni kila la heri, hususani usambu, ikiwa usafi na maendeleo hapo wazao wa Buyenzi mjini Bujumbura, duniani koti bwana upese, bwana Idi Saif wakiwa kwa Canada na Australia, na bila kusahau Centre Culturel Swahili hapa mjini Brussels. Mungu walipeni kila la heri.